Kristo asifiwe. Amen. Amen. Karibu sana kwa mkutano ya Bwana. Naona umefika kutoka mbali sana. Tafadhali tungependa kuuliza kitu cha kwanza kabisa, unaitwa nani? Naitwa Jemima Akinyi Omondi. Jemima Akinyi Omondi. Unatoka sehemu gani ya nchi ya Kenya? Natoka sehemu ya Kisumu upande wa Rabuor Kano. Yes. Jemima Akinyi Omondi. Tunaona umetembea na mtoto mgonjwa. Jina lake nani tafadhali? Jina lake Lavender Treza Omondi. Wewe ndio mama yake? Ndio, mimi ndio mamake. Karibu sana katika jina la Yesu. Unasema jina lao kamili ni nani? Jina langu ni kamili ni Omondi Award Treza. Omondi Award Treza. Uko na miaka ngapi? 16. Uko na miaka 16. Karibu sana. Tukipenda kuuliza umeteseka kwa ugonjwa gani tafadhali? Niliumia mwezi wa 3 shuleni nilipokuwa kwa riadha. Tulipokuwa kwa riadha shuleni nilivunjika miguu ya kishoto, mapaja ya juu. Riadha shuleni kwa wakati wa sports? Naam, wakati wa sports nilivunjika. Hapo ambapo nilipata kutibiwa kiasi, nikaenda hospitali, baadaye nikarudi nyumbani mwezi wa 5. Tafadhali ningependa kujua labda umekuwa hivi kwa muda gani? Nimekuwa hivi sasa ni mwezi kama mwezi 5 sasa. Mwezi 5. Karibu sana kwa mkutano wa Bwana. Ningependa kuuliza kama pengine umeenda hospitalini, hospitali gani umeenda na daktari anasema nini tafadhali? Nilienda general nikapiga x-ray after 1 month, 2 weeks after the injury. Na x-ray nilienda general, then wakanipea transfer kuenda Russia. Russia hapo nilifaa nikae mwezi miwili ambapo ni wiki 8. Na kwa leo niliona nifiki ili nipokee uponyaji wangu kamilifu. Nikuwe kamilifu kabisa. Nilisikia nabii mkuu David Edward Owuor akinena kuhusu hata uponyaji kwa wale ambao wamevunjika. Nikasema nami pia nitakuwa mmoja wao na nitapata uponyaji wangu. Nikasema lazima nifike mapema hata kabla ya watu nipokee uponyaji wangu. Na nimekuja nikitarajia kuwa Mungu aliyeumba bingu na nchi atanipona katika hii uwanja kuu, na ushuhuda wake itatokea katika jina la Yesu. Kwa ufupi ningependa kuuliza kama kuna kitu gani ungeweza kufanya kitambo, na kama ungeweza kutembea kidogo tu ile tuone jinsi unatembea kwa tuweze kuona vile unatembea tafadhali. Singeweza kutembea kwa hizo miezi zote, nilikuwa nimelala chini nafanyiwa kila kitu. Singeweza hata kusimama kufanya chochote. What is going on here? I need to get somebody here. I need to come with somebody. Nahitaji kuja na mtu. Itanibidi niende huko nimtafute. I'll have to go there to look for him. Nataka tuingie Yerusalemu. I want us to go to Jerusalem. Jesus. I know the TV cameras are here now. Najua kamera za runinga zi hapa sasa. This is such a picture. Hii ni picha kuu kiasi gani? Because this is something. Kwa sababu hiki ni kitu. In the heart of my father. Katika moyo wa baba yangu.
You can even see how she's walking. Unaweza angalia hata vile anatembea. Wametoka mbali na Bwana. Wametoka mbali na Bwana. Just follow me. Nifuate tu. Nifuate tu ni sawa sasa. Nifuate tu ni sawa sasa. Sasa mambo ni sawa. Now everything is okay. Finally the Lord has sent me here. Hatimaye Bwana akanituma hapa. Now I'm saying all is okay now. Sasa nasema yote ni sawa. Utaguza hizi baadaye lakini kuja tu pole pole. You touch this one later but come just slowly. Developing story. Hadithi inayoendelea. Breaking news. Habari za hivi punde. Jesus of Nazareth. Yesu wa Nazareti. Is visiting town. Anatembelea mji. Ha, the way she's climbing. Jinsi anavyopanda. Speaks it all. Inanena yote. The way she's climbing. Jinsi anavyopanda. Says it all. Inaisema yote. Jesus. Leo Bwana ametukumbuka. Today the Lord has remembered us. Jesus. Even the way she's climbing. Hata vile anapopanda. He speaks it all. Inaenena yote. Let Jesus come. Wacha Yesu arudi. That is the day all disease will have left. Hiyo ndio siku magonjwa yote yatakuwa yameondoka. Let Jesus come. Wacha Yesu akuje. That is the day. Hiyo ndio siku. Chuma, amen. Guza hiyo chuma. Banda my daughter come. Banda binti wangu. Look at the way she's climbing. Angalia jinsi anapanda. It says it all. Inaisema yote. Vigelegele na makofi ni wapi? Vigelegele na makofi ni wapi? Jesus. Jesus. Look at the beautiful tears. Angalia machozi ya kupendeza. Look at the beautiful tears of joy. Angalia machozi ya kupendeza ya furaha. Where hospitals said. Mahali ambapo hospitali zilisema that back cannot be repaired. Kwamba huo mgongo hauwezi ukarekebishwa. Jesus comes. Yesu anakuja. I like the way he does. Napenda vile anavyofanya. He checks the file. Anaangalia faili. Then he closes it. Alafu anaifunga. And he crosses twice. Na anapitisha mistari miwili. Right, overruled. Alafu anaandika imepitishwa hiyo. Archbishop. Yes, my Lord, be my son. It is mighty, my Lord. Very mighty. Kubwa sana. Where are you? Muko wapi? I told you. Niliwaambia ni. My God is the Lord. Mungu wangu ni Bwana. He is the master. Yeye ndiye Bwana. He is the king. Yeye ndiye mfalme. Look at the way she's walking. Angalia vile anatembea. Kuja tu my daughter. Njoo tu binti wangu. Kuja tu now. Kuja tu sasa. Now you are in the presence of the Lord. Sasa uko katika uwepo wa Bwana. Everything is over now. Kila kitu kimekwisha sasa. Imeisha leo. Imekwisha leo. It is over. Amen, it is over. It is over. Amina imekwisha. It is finished. It is over. By the blood of Jesus I can walk. Kwa damu ya Yesu naweza kutembea. By the blood of Jesus I can walk. Ya Yesu naweza kutembea. Wewe. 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 We must go to Jerusalem. Lazima tuende Jerusalem. I am ready. Niko tayari. I'm ready to go. Niko tayari kwenda. And I want to go. Na ninataka kwenda. You said it's over. Umesema imekwisha. Lord, it's over. Ndio Bwana wangu. It's over. It is over. It is over. Amen. It is over. Imekwisha. It is over. Imekwisha. It is over. Imekwisha. It is over. Imekwisha. It is over. It is now finished. Sasa imekwisha. By the cross you can walk. Kwa msalaba naweza tembea. Jesus. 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 Jesus.
stadium has broken out. Uwanja mzima umelipuka. Broken out into Jesus' song. Umevunjika kwa Yesu. Kwa wimbo wa Yesu. Kwa wimbo wa Yesu. Thank you, my son, the translator. Jesus. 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 Just slowly. Jesus. Just slowly. Just slowly. I know you are tired. You have walked from so far. Let us go now and sit down. Yeah, I see you are trying, the waist is now okay to turn like this. Huh? Let us go and sit down. Follow me, my daughter. They are going to clap for Jesus as you walk. Come, let us go. Let us go and sit down. Jesus. Jesus, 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 Jesus. Ameketi chini. Praise the Lord. I'm Teresa Lavender Omondi. I was sick and in a very terrible situation that I could not walk, nor stand, nor do anything. But when I came to the meeting, the Lord Himself healed me. As I was running relay, my colleague accidentally collided with me and I felt down. And at that moment, I had a fracture, femur fracture. And I could not do anything. I was in a worse situation that even my academic work stopped at that moment. For almost 6 good months up to date, I've not gone back to school. And I could be carried with my mom, everything. I couldn't do anything. Even latrine, going to the loo, it is them who could put something onto me there. I could not stand, even sleeping, it was something difficult. Even bending, I could not do it. Standing, I could not do it alone without any person support. Russia, I was to be inserted a plate inside, but due to lack of financial, it was not possible to that condition that they decided to discharge me without anything, without any medication that was properly done to me. I could not do all this that I'm doing. I could not jump. I could not do it. I could not run. I could not do all this. I could not squat down. I could not do all this. But now I can do it with the Lord. There is no any pain. It is well with the Lord. It is well. It is now 1 month, but I'm okay. The changes is every day when I wake up, I find so many change. I try to do everything. I find it okay with me. It is okay. Okay with the Lord. And I remember one thing that I told the prophet, that I can walk because of the blood of Jesus. And that was his joy all along to our home. It is a history at our village at Masog. Celebration until Messiah come. Shalom.